Bana hapa tena nyingine wadau. Kwa siku nyingine, kwa mala nyingine tena. Nyumba hapa hii. Nyumba ina feremu moja ya biashara ponje. Kwa wale wajasiriamali, kwa wale wenzangu na mimi wagangaji gangaji. Nyumba hapa. Hapa hii kama inavyoonekana wadau zangu. Nyumba kali, tuzunguke nje. Baadaye tuje tuingie ndani. Nyumba hapa hii. Umu napita nje jamani wadau, nazunguka nje kisha baadaye tutaingia ndani kuwaonesha mazingira na manzari jinsi yalivyo. Niko nje kabisa, nje kabisa. Mambo ya maji, unganishi wa maji ndo kama hivyo, bomba hilo linavutwa, linavutwa bomba hilo lipate kuja kuingizwa maji ndani. Nyumba yetu ni hapa hii. Tunaiongelea nyumba ni hapa hii kama inavyoonekana. Twende ndani. Hapa ni ndani, nimeshaingia ndani kama inavyoonekana. Nimeshaingia ndani, bei milioni 55 pesa za Tanzania. Kijumba kikali cho hapo, paving block kama zinavyoonekana hizo hapo zimeshaandaliwa, kwa bado mazingira ya kufunga tu ya nini ya kuzilaza chini hapo. Wanasubiriwa mafundi hapa. Kwanza amalize fundi maji afu baadaye ndo zije hizo paving zipate kupangwa dau zangu. Mfumo wa maji kama unavyoonekana. Nyumba yetu hapa hii, nyumba yenye mazingira mazuri kabisa. Nyumba pendwa. Dalali wenu hakwea, hakwea. Leo nimeamua kuja kuchukua video mjengo hapa hata kabla hujaisha bado. Waga napendaga kwa kwanza. Kadri ujenzi unavyokwenda napata kuwaonesha. Haya ni mazingira yetu ya uani. Napita katika chocholo hii ambayo ni kati ya ukuta wa nyumba na ukuta wa fence. Na kuleta mpaka uani huku, ili hapa ni kalo. Ni kalo la choo. Uani kwetu kuko hivi. Nikitoka hapa narudi, twende tukajaribu kuchungulia ndani kidogo. Japo tutaweza kupata video, japo hata kipande kidogo kwa sababu kuna mafundi wanaendelea. Hapa wadau wangu, nyumba kali bei milioni 55 tu. Mazingira yapo hivi. Hii hapa ni sitting room yetu. Fundi bado anaendelea na ujenzi kidogo. Wadau wangu, hii hapa ni dining yetu kama inavyoonekana. Sitting room kubwa kabisa ni hapo. Nyumba bado ipo katika ujenzi na inaendelea kujengwa. Na kisha ni nyumba itanoga sana. Hichi ni chumba cha kwanza. Hii hapa ni chumba cha pili. Nakuja. Hii hapa chumba cha tatu. Chumba cha tatu hichi hapa ambao ni master. Chumba cha tatu master. Hii hapa ni choo cha public. Choo cha public. Hii hapa ni chumba cha nne. Hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala wadau. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Nawapenda sana wateja zangu. Nawapenda sana wateja zangu. Nawajali. Naingia ndani ya ndinga na natoka naelekea. Bye kwa elimu. Asante.